Sasa nakuambia hii samu. Nilitoa black market. Niliuziwa na dhaumbili. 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 Na mali safi sana. Na shoot kila kitu. Na. Ah, mamodio. Unfair, Dan. Danda zenyu, man. Shit kwa fine, manze. Mamodio la. Leta hizo. Leta datu mogolo. Kula hizo. Leta datu, man. Sawa, za rust siku zote, manze. Zanda, I love you, man. Ako ka harufu, manze. Mamodio, Danda, Danda. Wata kunyali mbia tipi, man. Bena manzi oganga manzi. Do you need what? Tisho. Ya what? Unataka kanda upendeze? Nipendeze, nilipendeza last year but one na nitapendeza next year but one. Nilipendeza nazi kupendwa unandai what? Ama nikuulize swali. Nikuulize swali. Uliza. Nikuulize swali. Uliza. Mapia iko kwa choo yako unaniuliza ya what? Niko na beef na kwanza sana. Mapia nyai iko kwa choo yako unaiuliza ya what? Bogon. Achana na maisha yangu. Wacha kwanza nikukanye bila. Achana na maisha yangu. Achana na maisha yangu. Nimeitia. Hapana acha kuenda msee. Kama umsee tupata hapa bei. Ndio yangu jana akamkatia. Enda na uchange hizo nguo wewe. Hapo unataka anda upendeze. Toa hizo nguo na siku hizi tunakuona TikTok sana wewe.